ni wape utamu jamani na raha shengena. Uswahilini kwetu tutaka stress kupenda. Una idea. Bwana, mimi najua kuna tabaka la maisha au sio bwana? Ni sasa umeingia booking.com unatafuta chumba cha kulala. Au sio bwana, kuna za bei vyote. Ilo Uswahilini kwa mwanangu ani kuna bia zetu fulani hivi zinashine kwenye hiyo kota tu mtaani tu hapo hapo. So ushajua kama ni shida Dar es Salaam kuna bia zinaitwa shengena. Yana mbuku wana stress ni kupenda. Bia buku tu. Sasa wewe, jifanya suna kunywa enesi, siuja gamasta, sufi tu gani gani hivu, mwanangu hivu, yani kulewa kulewa tu. Au subana, eh? Hapo tabi ucomment tula hapo, yani utamua pombe ni nini? Yewe niambia hapo. Kwa sababu watu wana kunywa shengena zao mwanangu buku tu. Buku tu! Yani, oya, hebu subili. Ni wape utamu ya shengena. Uswahilini kwetu tutaka stress kupenda. Una idea? Hii inaitwa shengena. Oya wewe. Oshe, oya so henke ni yo shengena hiyo. Shengena moja 500. Hii sio buku mwanangu 500. 5000 na kunywa bia 10. Yeah! Wajelo tu mwanangu. Mimi ndo mimi nakubali watu wa Swahili. Unajua mtu wa Swahili unaweza kumwambia sio nakupeleka posta, sio Mlimani City sijui, sio wapi wapi sio nipeleke Sinza. Anafuata nini? Anataka nini babu? Kitu gani anachotaka? Bata lake limeenda sana kimboka. Buguruni kamaliza vitu vyake vyote. Karunua vitu vyote. Yaani unataka nini huko? Unafuata nini posta wewe? Mlimani City unafuata nini? Watu wanakunywa bu, wanakula biashara za jero tu mwanangu. Half good life mwanangu. Sasa cheki watoto wanaopenda NS wanavyofanywa vibaya. Mtoto kautaka. Lazima ombe maji hiyo. Sasa sifa moja ibia, kunywa mbili tu na bluka sarakasi hapa paka Ghana. I don't want shengena. Yaani kama shengena ukinywa mbili unabinduka sarakasi mpaka Ghana? Ah, so kweli mwanangu. Alafu sifa nyingine ibia, ukinywa mbili tu unamtukana mpaka alokununulia. Sasa naye kama aliyekununulia kama ameinywa inakuaje hiyo vita hapo? So kweli, shengena imeikubali mwanangu. Na ile ujudo unaweza kwa mama yako mzazi ukamuita usigeli afadeki na baba yako mzazi ukamuita baby. Aroma shengena. E bana, serikali tulia ni macho hii shengena. Ni pombea ina gani? Dar es Salaam hii kuna bia jelo kweli? Eti baba yako mzazi unamuita baby? Ah, so kweli mwanangu.